Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na za kusisimua. Hii ni sehemu ya saba ya mama wa kambo ni mchawi. Tukumbushane kidogo sehemu ya sita mahala ambapo ilipoishia. Katika sehemu ya sita tuliona ya kuwa mama yake na Nyama Dena alilala kwa usiku kwa dhumuni la kuwa kuna jambo anakusudia kulifanya nyakati za usiku, aende na kwa wachawi wenzake, aende akayatizame vizuri maisha ya binti anaitwa Samira na namna ambavyo anaweza kuyashinda. Lakini usiku huo Samira akiwa amelala usingizi mnono kabisa, ndipo akaanza kuota ndoto. Ndoto ambayo alikuwa akiota Samira ni kama tukio lile lililotokea jioni linajiendeleza. Samira alimuona yule mnyama alikuwa akimfukuza alimtokea kule porini, kisha akafanza dua mnyama yule akaanza kukimbia. Samira sasa alimuona mnyama yule akiwa anakimbia katika ndoto, na yeye akajiona ya kuwa anamkimbiza mnyama yule huku akisoma dua. Kadri alivyokuwa akisoma dua ndivyo ambavyo mnyama yule alizidi kukimbia. Safari ya yule mnyama ilienda mpaka katika kibanda kimoja, huku Samira akiwa nyuma yake, na hatimaye mnyama yule nyuma ya kile kibanda mnyama yule akageuka na kuwa binadamu. Samira alipomtizama kwa makini akaangalia ni nani yule, akagundua ni mtu anayemfahamu. Alipomsogelea kwa karibu zaidi huko amejificha akamchungulia, akagundua ya kuwa yule mnyama amebadilika kuwa binadamu na yule binadamu ni mama yake wa kambo. Samira wakati anazidi kushangaa hii ina maana gani, aliona kidirisha kidogo katika kile kibanda, akatamani kwenda kuchungulia. Samira akajisogeza taratibu hadi katika kile kibanda, macho yake akayapitisha katika kile kibanda na kuchungulia kwa makini, tena katika hali ya kufumba jicho moja la kushoto huku la kulia likiwa limeongeza mwanga mkali, na kisha kuchungulia kinachoendelea ndani. Akiwa makini na kuchungulia ndani alimuona mtu. Alipomtizama kwa makini Samira, tahamaki aligundua ya kuwa aliyemuona ni mama yake mzazi. Samira alishtuka sana baada ya kumuona mama yake mzazi pale. Alichokifanya Samira ni kuita kwa sauti, "Mama!" Lakini wakati ameita kwa sauti mama, ndio ulikuwa muda wake wa kumalizika kwa ndoto. Namaanisha Samira alishtuka kutoka usingizini pale alipokuwa amelala. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya sita ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tusonge mbele na sehemu ya saba. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe katika channel yako ya Jitihada Online TV, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele, ili mradi kila jema litakalokuwa uploaded katika channel yako nawe pia lipate kukufikia. Ulikuwa pamoja nami kutoka mwanzo kisa hiki, mwanzo simulizi hii tamu ya mama wa kambo ni mchawi, na tunaendelea mpaka tutakapofika mwisho. Jina langu niite Dr. Hoodhood. Wakati nambari yangu ya simu ukitaka kwa ushauri na saha na jambo lingine lolote ni 0657 990 471. Lakini pia unaweza kuipata nambari hiyo WhatsApp, Facebook unapatikana kwa jina la Dr. Hoodhood, lakini pia Instagram unapatikana kwa jina la Dr. Hoodhood, na Jitihada Online TV Twitter unapatikana kwa Jitihada Online TV Twitter. Asante, tusonge mbele tuipate sehemu ya saba ya simulizi hii ya mama wa kambo ni mchawi. Samira aliposhtuka usingizini alikuwa machozi yamejaa katika macho yake, ishara ya kuwa kama katika ndoto alikuwa akilia, basi machozi yale na kilio kile kilikuwa kimeugusa kwa asilimia fulani mwili wake. Samira amekaa kitandani, lakini ndoto ile inajirudia mara kwa mara. Ilikuwa ni alfajiri ya saa 11. Samira akiwa amekaa katika sehemu anayolala akikumbuka vizuri kabisa ile ndoto, si kana kwamba alikuwa ameisahau. Alikumbuka ya kuwa amemwona mama wa kambo badilika kuwa ni mnyama, lakini anakumbuka kwamba mnyama yule aliyemuona katika ndoto ndiye yule yule aliyekutana naye porini wakati anatoka kideka katika shamba la miwa. Alikutana naye mnyama yule, na kisha aliposoma dua mnyama yule akakimbia. Sasa ni kama tukio lilijiendeleza, maana mara baada ya kumkimbiza yule mnyama, yule mnyama alienda kubadilika na kuwa
ni mama yake wa kambo. Samira alijiuliza maswali mengi sana ambako wakati huo hakuweza kuyapata majibu yake sahihi. Lakini katika vitu ambavyo vilimshtua na kumfanya aanze kulia upya Samira ni baada ya kukumbuka ya kuwa katika ndoto amemwona mama yake mzazi. Ni kama Samira alisahau kabisa sura ya mama yake. Ni kama Samira alianza kusahau maisha alikuwa akiishi na mama yake. Ni kama alishazoea kifo cha mama yake. Ni kama Samira alikusha sahau kila kitu kuhusiana na mama yake na alishajijua katika dunia anaishi mwenyewe. Sasa amemuona mama yake katika ndoto. Alikamfanya Samira akumbuke maisha alikuwa anaishi na mama yake. Samira akajikuta ni mnyonge zaidi. Akajikuta analia, machozi yanatapakaa katika uso wake. Hakujua nini anachotakikana kufanya Samira kwa wakati huo kwa sababu ya kile alichokuwa amekiona. Kila muda ile ndoto ilikuwa kijirudia katika ufahamu wake. Ndipo Samira alipotoka na kutizama nje, kisha akaona mawingu mekundu, akagundua ya kwamba hiyo ni alfajiri. Yaani japo hakuwa na saa, lakini aliamini ya kwamba muda huo aliamka ni kati ya saa 11 na saa 12 kasoro. Samira alichokifanya ni kuchukua maji kisha akatoka nje. Alipotoka nje, japokuwa alikuwa akiogopa sana kiza, lakini alitoka nje na kuchukua maji yale kisha akatawadha. Alipotawadha akarudi ndani. Aliporudi ndani, Samira akatandika kanga yake alikuwa anaitandika siku zote, kisha akasimama na kuchukua kanga nyingine kujifunga ushungi kama mama yake alivyomuelekeza wakati kabla ya kifo chake. Samira alichukua kanga akajifunga akajistiri vizuri, kisha akasimama mbele. Aliposimama na kuanza kusali, alianza kusali. Samira hakuwa akijua maneno mengi sana ya ibada, lakini machache alikuwa akiyakumbuka ndiyo ambayo alikuwa akiyafanya. Alikumbuka kusoma suratul Fatiha, yani alhamdu mwanzoni mwa sala yake. Alikumbuka kusoma sura nyingine ndogo katika sura chache anazojua ambazo hazikuzidi sita katika Qur'ani. Samira aliendelea na ibada yake. Mwisho kabisa, Samira akiwa katika sijida ya mwisho, akiwa anasujudu sijida ya mwisho ili amalize ibada yake, Samira alijikuta anashusha machozi. Alijikuta anashusha machozi tena akisema, "E Mungu, mimi ni mtoto mdogo sana, lakini ninajitahidi kufanya ibada kwa sababu ninakuamini. E Mungu wangu, hakika wewe ndio tegemezi langu sasa. Sina mwingine ninayemtegemea. Wewe ndiye mmoja ambaye unanipenda. Mama yangu amekufa, lakini wewe haufi. Wewe ndio mwenye uwezo kuniliwaza. E Mungu, ninaomba niondoshe majonzi yanayonikabili. Msamehe mama yangu huko aliko. Lakini kwa nini nimeota ndoto hii? E Mungu, kama unaweza kunirejeshea mama yangu, ninaomba fanya hivyo. Ninatamani kumuona mama yangu akinikumbatia. Ninatamani kumuona mama yangu akiniambia pole. Ninatamani kumuona mama yangu akinifuta machozi yangu. Ninatamani kumuona mama yangu akiniandalia mavazi yangu kwa ajili ya kwenda shule. Nimekumbuka kumuona mama yangu akiniamsha na kuniambia, mwanangu, huu ni muda wa sala, amka usali. Nimemkumbuka mama yangu alikuwa akiniambia nilipotoka shule tu kitu cha kwanza ni sali sala ambazo zilinipita nilipokuwa shule. Lakini leo yuko wapi mama yangu? Naishi maisha ya mateso katika nyumba hii. Sina pa kukimbilia. Ni kama maisha yangu nimemkabidhi mama yangu wa kambo. E Mungu, hakika wewe ndio unaniona mimi. Mama yangu alinifundisha mengi sana. Ninayatumia yale kukabiliana na matatizo na changamoto ninazokumbana nazo. E Mungu, ninaomba nisaidie. Samira alijikuta anatamka maneno hayo huku machozi yake yakitiririka kwa wingi na kuloanisha kanga iliyokuwa chini aliyotandika kwa ajili ya ibada. Hatimaye Samira alinyanyuka kutoka katika sijida yake na kukaa tahiyatu, japo hakujua nini afanye au nini aseme katika hiyo tahiyatu, lakini alichokikumbuka ni kusoma tena dua kisha na kutoa salamu kulia na kushoto. Baada ya hapo, Samira alikaa akiwaza nini anachotakikana kufanya. Bado ile ndoto ilikuwa ikijirudia katika ufahamu wake. Samira
akajikuta amelala chini pale pale alipokuwa na sali. Hatimaye majira ya saa 2 za asubuhi, Samira anakuja kuamshwa na mama yake na Nyama Dena. Umilala mpaka saizi? Embu amka, kuna vyombo vinakusubiri kwa ajili ya kukosha, lakini unatakiwa kusafisha zizi baada ya ng'ombe kutoka. Wanatakiwa kuiachia mifugo, itakuja kuchukuliwa na wachungaji sasa hivi. Baba yako atakwenda nayo huko pia. Basi Samira aliamshwa na kupewa kazi ya kwanza kuosha vyombo. Samira alivichukua vyombo na kuanza kuviosha, japo vilikuwa ni vingi, lakini kazi hiyo alipewa aweze kuifanya. Lakini kila muda Samira alipokuwa akifanya kazi hiyo ya kuosha vyombo, bado taswira na kumbukumbu ya ile ndoto alikuwa kiota ilikuwa ikimjia katika sura yake na ufahamu wake. Ulifika muda wa kuifungulia mifugo. Samira alienda kufungua zizi la ng'ombe na hatimaye akaruhusu ng'ombe kutoka. Walikuja wafugaji wanaoenda na mifugo shambani kuchunga, wakachukua mifugo na safari ya kuelekea kwenda kuchunga. Samira yeye aliingia katika zizi kwa ajili ya kusafisha zizi. Lakini baada ya kumaliza kusafisha zizi, alitoka nje Samira akachukua vitabu vyake kwa ajili ya kujisomea. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya weekend, hawakuwa wanaenda shule. Samira alichukua vitabu vyake na kuanza kusoma, lakini hakuna hata moja lililokuwa likiingia. Akajikuta amekamata daftari lililo na rangi nyeupe, yani daftari ambalo halina mstari hata mmoja. Ni daftari la sanaa, daftari linahusika na harakati za uchoraji. Samira akachukua kalamu ya penseli na kushikamata daftari lake, ajue anachora kitu gani, ajue anafanya kitu gani. Samira aliangalia michoro kadhaa ambayo imechorwa au ameichora akiwa shuleni akijifunza namna ya uchoraji. Kiukweli Samira alikuwa ni fundi katika swala la uchoraji. Kiukweli Samira katika vitu alivyokuwa anavipenda na kuvielewa na ni sehemu alikuwa akituliza mawazo yake katika daftari la uchoraji. Samira alikamata kalamu yake asijue anachora kitu gani. Alijikuta tu anaanza kuchora kitu asichokifahamu. Lakini baada ya muda Samira alijikuta anamchora yule mnyama alikuwa amemuona katika ndoto. Alimchora mpaka kumkamilisha. Haikutosheleza hapo, Samira alimwangalia vizuri yule mnyama, akajikuta anachora mazingira yale yale alimuona nayo yule mnyama. Akajikuta Samira anamchora mnyama yule na njia ile. Samira alihamasika kuendelea kuchora na mwisho akajikuta na kichora kile kibanda alichokiona katika ndoto. Na nyuma ya kile kibanda, upande wa pili wa kile kibanda, Samira alimchora yule mnyama jinsi alivyokuwa akibadilika na hatimaye kuwa mama yake wa kambo. Samira alichora vizuri kabisa sura ya mama yake wa kambo. Na baada ya hapo Samira alikuwa akichora tena kile kibanda vizuri, lakini alipata shida pale alipotamani kuchora kilichomo ndani ya kibanda kile, akikumbuka ya kwamba katika kibanda kile alikuwepo ni mama yake mzazi. Samira alijikuta machozi akiwa anamtoka akiwa analia. Dakika hizo wakati Samira analia, machozi yanamtiririka katika macho yake, na wakati huo Nyama Dena naye alikuwa amemsogelea karibu akimwangalia Samira akiwa analia. Mkono wake wa kulia kauweka juu ya mabega ya Samira na kumuliza, unalia nini mdogo wangu? Je, umeumia? Umepata shida yoyote? Au una njaa? Lakini Samira kumjibu lolote, aliendelea kulia. Nyama Dena akamfuta Samira macho yake, kisha akamuuliza, niambie basi unalia kitu gani? Samira alijibu, alisema, nimemkumbuka mama yangu, ninatamani nimuone mama yangu, hakika nimemkumbuka sana mama yangu. Nyama Dena hakuwa na la kufanya zaidi ya kumpa pole Samira, lakini alipotizama katika daftari alilokuwa amelishikilia Samira akakuta Samira amechora mchoro. Lakini alipoangalia ule mchoro vizuri akaiona sura ya mwanamke aliyefanania kwa mbali na mama yake, lakini kwa sababu ilikuwa ni mchoro, Nyama Dena hakuhisi chochote kama ile sura iliyokuwa imechorwa ni sura ya mama yake mzazi.
Kupita muda kidogo, mama yake na nyama Dena naye ametokea. Alipofika na kuwakuta Mikaa akiwa anabembelezana, akauliza, "Mnalia nini? Nini kimetokea?" Nyama Dena akasema, "Nimemkuta Samira anachora hapa, lakini analia." Mama yake na nyama Dena akauliza, "Anachora kitu gani?" Samira aliposikia mama yake na nyama Dena anauliza kuhusiana na ule mchoro, Samira lilificha lile daftari. Ni kama kitendo kile kiliibua taswira nyingine ya ufahamu kwa mama yake na nyama Dena, kwani alijikuta anatamani kujua kilichochorwa katika daftari ambacho Samira anakificha. Mama yake na nyama Dena akaamua kumnyang'anya Samira daftari. Akalitizama kwa umakini. Alipolitizama kwa makini daftari lile katika mchoro uliokuwa umechorwa pale, mama yake na nyama Dena alitahamaki, alishtuka mno kwa kuona kilichochorwa ni kitu ambacho kipo katika maisha yake. Kwanza alimuona yule mnyama, ndiye mnyama ambaye yeye mama yake na nyama Dena anapogeuka kuwa kiumbe wa ajabu hugeuka na kuwa mnyama yule. Lakini ajabu ni kwamba aliona kile kibanda ambacho yeye mama yake na nyama Dena anakifahamu vizuri. Kibanda kile ni kibanda alimomhifadhi mama yake na Samira. Lakini pia alijiona yeye mwenyewe akiwa anabadilika kutoka katika umbile la yule mnyama na kuwa binadamu. Mama yake na nyama Dena akakumbuka vizuri tukio lile. Akakumbuka ya kwamba siku ile alipomtokea Samira kule porini, basi baada ya Samira kutamka yale maneno ambayo yeye binafsi hakujua kuwa ni dua zilizokuwa zikisomwa na Samira, anakumbuka kwamba siku ile alikimbia. Alikimbia na kwenda mpaka katika kile kibanda alichomhifadhi mama yake na Samira. Anakumbuka ya kwamba alipovika nyuma alijigeuza na kuwa binadamu kamili. Ndipo akaanza safari ya kurejea nyumbani. Akakuta tukio alilokuwa amelifanya wakati ule ambalo Samira kuwepo, tukio lote lile limechorwa. Mama yake na nyama Dena akashtuka mno. Akashtuka na kuondoka hatimaye kukimbilia ndani. Alikimbilia ndani na kisha akakaa na kutafakari. Akajikuta amelitupa lile daftari pale nje. Asitake kujua nini anachotakikana kukifanya. Alishtuka sana mama yake na nyama Dena, kwa kuwa aliona kabisa Samira alikuwa amechora kitu ambacho yeye aliwahi kukifanya katika sehemu ya maisha yake. Uvumilivu ulimshinda mama yake na nyama Dena. Asubuhi hiyo aliamua kuondoka. Alitoka na kuelekea mahala anapopafahamu yeye. Hatua zake aliziongeza kwa kasi. Kadri alivyokuwa akitembea ndivyo hatua alikuwa akiziongeza. Alienda umbali wa sehemu ya dakika kama 6 hivi. Kisha katika moja ya njia, wakati anakunja kushoto, anakutana na mtu akiwa amebeba ndoo, anaondoka na kwenda kisimani. Ni mtu wa makamu, yani ni mbibi. Alipokaribia pale baada ya salamu akamwambia, "Nilikuwa ninakufuata wewe. Ninaomba twende nyumbani kwako." Yule bibi akamuuliza, "Mimi nakwenda kuteka maji, kanisubiri nyumbani?" "Hapana, mimi sikusubiri. Nimekuja na jambo muhimu sana. Tafadhali naomba unisikilize." Huko akimkamata mkono kwa nguvu na kurudi naye nyumbani kwake. Walirudi mpaka nyumbani kwa yule bibi ambaye nyumba haikuwa mbali sana. Walipofika pale katika ile nyumba, mama yake na nyama Dena akakaa katika jiwe. Kisha akamwambia yule bibi, "Hivi unafahamu ya kwamba Samira ni mchawi?" Akauliza, "Samira ni mchawi? Mtoto mdogo yule uchawi kaupata wapi?" "Hapana, mimi nina uhakika Samira ni mchawi. Na mambo yetu yote tunayoyafanya Samira anayafahamu." "Anayafahamu kivipi?" "Anayafahamu kwa sababu mambo mengi sana maajabu ajabu ambayo yanatokea mbele ya macho yangu ninashindwa kuyaelewa." Anamuuliza kwa nini, mama yake na nyama Dena akaanza kumhadithia. Anasema siku moja Samira alifanya kosa. Alimwachia ndama akaenda kumnyonya yule ng'ombe. "Ng'ombe wangu anenyonyesha. Siku hiyo tukakosa maziwa. Hivyo nilichokifanya, nilimpa adhabu Samira. Usiku saa 12 nikamwambia Samira ingie kwenye zizi na hakikisha mikamua maziwa lita 10. Kisha wakati sisi tunakula, Samira sikumuona alivyoingia katika zizi, lakini niliona alikuja na maziwa tena kwenye ndoo ya lita 10. Sasa hicho nilikistaajabu sana
kwa kuwa ni ngumu. Kwanza kabisa Samira hajawahi kukamua. Pili, Samira anaogopa ng'ombe yule njagamba ambaye yumo katika zizi langu. Tatu, Samira ule ulikuwa ni wakati wa usiku. Nne, yule ng'ombe alikwisha nyonyo muda mrefu, alikuwa hana uwezo hata kutoa robo lita ya maziwa. Lakini alileta Samira maziwa lita 10. Hiyo ajabu ya kwanza, lakini ya pili ni hii iliyotokea leo. Unajua nilisema nimjaribu Samira na si nikamtuma Kideka kwenye shamba la miwa. Alipokwenda Samira usiku wakati anarejea nyumbani, mimi nilienda nikajibadilisha na kuwa mnyama nikamtokea Samira. Lakini Samira alikuwa akizungumza maneno yalionifanya mimi niwaone kundi kubwa la wanyama linakuja nyuma yake. Nikaogopa na kukimbia mpaka kwenye kibanda kilichomhifadhi mama yake na Samira. Pale nikabadilika nikawa binadamu kisha nikarejea nyumbani. Ajabu ni kwamba nimekuta mazingira yote ya lile tukio la mimi kukimbia na hatimaye kubadilika na kuwa binadamu yamechorwa na Samira. Na Samira kachora katika daftari na amechora tukio la amechora ile nyumba au kile kibanda. Sasa nasema kama Samira haya ameyachora na hakuwepo, maana yake anajua kila tunalolifanya. Bibi yule alishangaa sana, akamwambia umue ghere, akiwa anamaanisha wewe ni muongo. Mama yake na Nyama Dena akaona hapana, huyu anahisi mimi ni muongo, akamkamata mkono kisha akaanza kuondoka naye. Sasa unanipeleka wapi wewe, twende. Wakaondoka moja kwa moja. Dakika chache baadaye walikuwa wamefika nyumbani kwa mama yake na Nyama Dena. Samira na Nyama Dena bado wakiwa wako pembeni wanaliwazana. Lile daftari lilikuwa pale mlangoni. Mama yake na Nyama Dena akawahi na kulichukua daftari lile pap, kisha akamkabidhi yule bibi. Yule bibi alitipotizama ule mchoro na kukiona kile kibanda na kisha kumuona namna alivyokuwa kigeuka mama yake na Nyama Dena. Yule bibi kwa hasira aligeuka na kumtizama Samira kisha akamuita, wewe Samira. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya saba ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tukutane katika sehemu ya nane pale Mungu atakapojalia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele. Ulikuwa pamoja nami mwanzo wa simulizi mpaka wakati huu. Jina langu ni Dr. Hodihodi. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp 0657 990 471.